kwamba namba yako. Yaani nipe namba yako, yani Afrika mwisho ina namba yako kisha nipa mimi nikaenda kuongoza muda wote kwa kukubali. Sasa kwamba kwa hiyo ushapita oil, kulia na maliza mwenyewe. Haya. Kwa hiyo kama isipokuwa watu kule mtoto kwa wauni. Umesikia ametaka ngusalandie. Sasa namba unanipa na wewe mwenye chula tu. Yaani wewe mwenye chula lazima nikuweke au unabisha. Unabisha. Sasa unaniomba unalazimisha. Mimi naitaka kabisa makusudi. Yaani serious mimi naitaka namba yako na ukisha nipa namba yako namba. Safi bro. Kosa sisteri mimi mlevi mwizi malaya mvuta bangi watu waishi hivyo wewe mshamba baridi wewe brother tengeo brother tena hivyo msikia mtoe basi jelo kwanza hapo nikachukua kitu cha bangi cholo snitch wao wenyewe masnitch wamepiga magoti basi kanisa ni kwenye sipiga magoti na wapiga magoti je nimepiga mambo ya swe mengi na yule demo usiku anao sasa